wa ko ya cheta ka kini we kero ko kai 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 ho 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 kero kare ko me ke ati uniform nyomba ho jebona dimu ya dimu na ma eh endo mo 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 si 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 bona no na yo jese na ko bua no bua te kana mo ra ke kana na ke ke kana ke yo ke ne kana mbuche nchi yo ga ke bande ko ra na ke tu kale okay eh uko na kile kitu hapa wewe ni black kwa nini umekuwa mweupe wewe karai vizuri bwana msiwe wasiwasi kama hapa mnaipa songa nyuma kidogo msee hujafikiwa sasa wewe si kuheshimu hata wazee upe na basi wewe ajasukie ndeje ime na wewe utasaeka kama mimi kwa rodi la bare muri pa bange sana orange ni mbwa to mukungu ole ole muri boni za na wewe mambi te wewe ole tena mbeke kana ni ngora nyoga ya I chips na kuku, unilete na milkshake hivi na dessert. Tafadhali mwarakishe nina njaa. Sawa. Nyamuka kama kiango tayari. Noche ni bebi wanzo bila kwani rwa nika mna biro. Mtaevi gani kiki kwa kwa rabi kiyo. Kienda kwa nzima kwa bini tayari bi. Aka ni mtu ni mtu wa nyumbani. Kumbe nimepata sana ni jirani yangu pale hapo. Sasa amesema ataenda andaliwe pale. Hapo atatuambia. Aya nyabu. Eh. Eh, bwana.